Wee, hello. Sasa, wee, unataka nini ya asubuhi yote? Akuwa serious, si ulikataa. Hey, Leo. Aya, sa. Acha nika. Ah, babe. Lazima nitoke kidogo. Hmm? Acha nikachukue breakfast. Acha kuchukua breakfast. Eh. Acha kwenda. Ah, nakuja. Bye. Acha nikame. Sawa. Yes. Ah, ni aje? Yes. Mukurino ba na joko ba macho ine. Eh, niko na deal nataka unisaidie hao. Achukua wende nayo ina shida. Ah, pana like uniokole keja. Niko na ka deal nimechapa kama Ivana nataka. Ni short uko na mrembo ama uko na deal? Si ndio hiyo mrembo ni deal. Oh, na si ungesema. Na ndio maana nakwambiaga hii pesa una waste kwa vireba na wanawake. Utumie kwa kuinvest kwa akili yako. Usiku hivyo ni niokole. Anyway, ni sawa mimi nitakuachia nyumba lakini kulia hiyo kitu kwa kiti. Jaribu kunyadulia kwa kitanda. Lakini wewe mkorino wewe. Thanks bro. Wewe unaniona na macho ine hata mimi nakuonea itini. Thanks. Wee, Mokorino! Mokorino, ujogi! Very kupapa. Nani ulikuwa niomba kifugu kule sister yangu? Kwa nyumba yangu? Kwani wewe ni Mokorino type gani? Kwani wewe Mokorino unatakaga nini? Ni sister yako? In Christ? Sitio, this is my sister. In Christ, eh? Na wewe unakubali aje kukuliwa na Mokorino ambaye hajui kufuga kireba. Menopause.